Jamal Islam TV, television ya Kiislam. Labbaik Allahumma lak labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Jamani wapenzi watazamaji wa Jamal Islam TV, niko pamoja nami mtangazaji wenu. Pia niwakumbusha tu kwamba kuwa pamoja nami mpenzi mtazamaji ya kwamba leo kabisa hapa tuna furaha kubwa sana kuweza kuwapatia yale na yale hivi kuweza kupatia mtasari wote kabisa wa mahujaji wetu wa huko ambapo walipoelekea. Kama mnavyoona siku ya leo, ndugu zetu ambao wako Maka wakizifanya ibada, wakimuitika Mwenyezi Mungu, wakizifanya ibada vizuri. Pia vile vile pia na kiongozi wetu ama kiongozi ambaye aliongoza msafara mzima wa hija wa mwaka 2024, kama mnavyoona wako katika masuala mazima ya kikao, wametulia huku wakipeana fikra tofauti mbalimbali na kadhalika mnavyoona. Na vile vile pia ibada zinakwenda vizuri na huku mazungumzo yakiweka sawa sawa kama mnavyofuatilia mnavyoona. Mufti, naam, naona kwa kweli kiongozi ameka makini sana kabisa na utaratibu wake wa kazi. Na nikiona wakina dada wakiwa na mnasa sauti kwa umakini, yani inaonekana kwamba mambo yake yanakwenda shwari bila matatizo yoyote. Mwenyezi Mungu azidishie kila la khairi na awalipe kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa kweli hija 2024 tamu kweli. Mashaallah, hata mimi naomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuweze kujiriki na sisi mwaka ujao 2025. Insha Allah, Mwenyezi Mungu atuwafikishe nasi tuweze kujiriki katika hija ya mwaka utakaokuja. Tusikati tamaa. Mimi natamani hata ningepenya hata chini ya meza kiongozi pale. Naipenda sana Maka, mashallah. Dakika unaona kama kimemalizika na kwa sasa wadada wamekaa makini na wenyewe kwa kukamata picha kwa utaratibu gisi vikao kisha wamemaliza, na kama mnavyoona wenyewe mnafuatilia. Wapenzi watazamaji wa Jamal Islam TV, na huu ndio mwisho wetu wa kipindi chetu cha kila siku na mambo kumefuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kama kawaida tuliwaahidi kama kila mambo atakavyokuwa napitika Maka mtakuwa mnafahamishwa, na kama leo mmefuatilia mnaona wenyewe bila kuambiwa, fuatilia Jamal Islam TV, ina vipindi bora, vipindi vizuri tena vya dini visiokuwa na mashaka. Ndugu watazamaji, naona kwamba tayari mkiwa katika TV zenu mkiwa mko mnashangilia kabisa kuona wazazi na Waislamu wote kwa ujumla wakiwa wanasherehekea kabisa katika kuifanya ibada ya Allah. Kwa hiyo tutapenda tu muendelee kuitazama TV yetu ili muweze kupata raha kila wakati, ili na sisi tutamani mwaka kesho tuweze kwenda hija insha Allah. Mwenyezi Mungu akubariki. Mashallah, tabarakallah. Tumemaliza na ndio mwisho, na tuseme tu pongezi sana kwa wapenzi watazamaji na kwa herini. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Jamal Islam TV Lubura. Jamal Islam TV.